ni kusogeze dawa ya tetekuwanga na kifua. Kama wasumbuliwa na tetekuwanga ama kifua, basi ni kuambie, ukwaju ni dawa ya kifua na pia ukwaju ni dawa ya tetekuwanga. Namna ya kufanya ili uweze kujitibu, tengeneza juisi ya ukwaju. Alafu uwe unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku tatu. Hiyo ni dawa ya kifua. Kwa changamoto ya tetekuwanga, chukua majani ya mti wa ukwaju, yaponde au yatwange vizuri kwenye kinu. Kisha changanya kwenye maji ya kuogea. Uwe unatumia hivyo kila siku kwa muda wa siku saba. Utapona kabisa changamoto ya tetekuwanga. Na uenda kama utatumia vizuri mchanganyiko ambao umeuchanganya vizuri, hizo siku saba uenda zisiishe, changamoto ya tetekuwanga itakwenda kuondoka moja kwa moja.